Oshe, ni mimi tena. Juzi nikapatana na kijana ni mweusi. Mweusi kwa rangi. Nyata ili mimi ni mweupe kiasi. Nilipatana na kijana ni mweusi. Tukakaa na yeye. Nikamuuliza aje. Uko na sister? Akaniambia anajibridge. Hakuna vitu ya kujibridge. Akasema Nikamuuliza kwa nini haujipakaji? Kai. Nikamwambia haukai Mkenya kabisa. Hata nikampea 3 meters away. Najua alisema ati corona ati ni 1 meter, mimi nikampea 3 meter kwa sababu ananiambukiza. Nikamuuliza kwani wewe ni Msudi? Akasema ati mimi ni Mjikuyu kutoka Ruiru. Kusema hivyo nikashangaa. Ah. Alizaliwa na makaa ama alizaliwa na wazazi? Kumbe ni rangi yake. Nikasema watu wengine wanatoa rangi. Wasudanisi wanatoa rangi. Wewe yako utauzia nani? Hata mzungu hawezi kubali. Kwa sababu imepita kiwango. Na washauri vijana ambao ni makaa. Waache kukua weusi na wa upgrade sasa wakuwe weupe kama mimi. Mimi baba Mwangi mimi ni mweupe. Na nampenda tu. Lakini wacha nikwambie. Unajua kukua mweusi haisaidi, haigrow chochote. Mnaweza patana na wasichana waseme mimi sitaki kitu nyeusi, nitapeleka wapi? Hata kama ni usiku siwezi muona. Watu weusi, jibridge tafadhali.